Nawezaje kutofautisha sasa kama hili ni wazo langu ama hili ni wazo la ibilisi? Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuchinja, manake kuua na kuharibu. Kwa hiyo ibilisi ni mwizi, ni muuaji, ni mharibifu. Na Bwana Yesu anasema nimekuja muwe na uzima kisha muwe nao tele. Ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa mapambano, ama ongeza kusema pia akili uwanja wa vita. Na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa, na leo nitakusogezea tena tuangalie kipindi kilichopita. Nilikuwa nimeanza kugusia jinsi ambavyo mwanadamu hana mawazo yake mwenyewe, kwa maana ya kwamba aidha mawazo yanatoka kwa Mungu ama yanatoka kwa shetani, na kazi ya mwanadamu ni kutumia maamuzi yake kuamua kukubaliana ama kukataliana na hilo wazo. Na nikakujulisha pia kwamba katika ibilisi au Mungu kuletea mawazo yake hayaji katika nafsi ya pili ama nafsi ya tatu, inakuja katika nafsi ya kwanza. Kwa lugha nyingine utaona ni kama mawazo yako mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza kuangalia mambo kadhaa. Leo nitapenda niongezee pale, nikazie pale, tuyaweke sawa ili uweze kuwa mwepesi wa kuweza kujua lipi ni wazo la Mungu, lipi ni wazo la ibilisi, na kwa maana uweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kama ambavyo nimekuwa nikisema na nitaendelea kusema tena, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako, na kuamini kwako ndiko ambako kuna athiri maisha yako ya kila siku. Kwa kama katika moyo wako unaamini kwamba wewe ni maskini, maana yake ni kwamba maisha yako yatajaa umaskini. Na chimbuko la wewe kuamini umaskini ni kwa sababu kuna namna moja ama nyingine, aidha kupitia watu wanaokuzunguka ama kupitia viongozi wako au kupitia mazingira yako, umefikirishwa na kuamini kwamba wewe ni maskini. Kwa hiyo dawa yake ni kubadilisha namna unavyofikiri. Badala ya kufikiri kama maskini, anza kufikiri kama tajiri. Na ukianza kufikiri kama tajiri, utafika mahali utaanza kuamini kuwa ni tajiri, pamoja na kwamba katika maisha yako ya nje huna chochote cha kuonyesha, lakini mabadiliko yanaanzia ndani. Ndio maana tunasema kwamba fikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya neema na kweli. Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kwa maana hiyo kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza kutuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, na zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Lakini pia kumbuka tu, unapomwalika mtu yeyote kuja kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya neema na kweli, mpe angalizo dogo. Mwambie hapa tunalenga kumfanya mtu afikiri kama Kristo na sio kufikiri kama Adamu. Na kwa kuwa watu wengi wamefundishwa kufikiri kama Adamu pamoja na kwamba wanafanana na Kristo, basi mwanzo wanaona kama mafundisho ni magumu. Kwa hiyo mweleze ile, mwambie siku 2-3 itakaa sawa, alafu ataanza kuyafurahia. Nitoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazazi wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka tu unapofanya maombi, simamia wa Efeso mlango wa kwanza mstari ule wa 17 hadi wa 18, na wa Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya neema na kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nasema asante sana, neema ya Kristo izidishwe kwako ili uzidi katika kazi njema ya ukarimu. Na kama unanisikiliza na hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya neema na kweli, nitakushauri fanya hivyo. Ninakualika fanya hivyo. Mshirikishe Roho Mtakatifu na waka kabisa atakwambia yes, ni uamuzi sahihi wewe kuwa partner wa vipindi vya neema na kweli. Sasa na hili nalilenga zaidi pia kwa wale ambao wana changamoto katika eneo la fedha na uchumi.
katika eneo la fedha na uchumi. Wale ambao mna changamoto, ninyi hasa ndio mnahitaji kuwa partner na ufalme wa Mungu, partner wa vipindi vya neema na kweli. Kumbuka kuna faida 4-5 nikutajia haraka haraka ukiwa partner wa vipindi vya neema na kweli. Nini kitatokea katika maisha yako? Kitu cha kwanza, utakuwa ni baraka. Na kama wewe umekuwa ni baraka, maana yake inathibitisha kwamba wewe umebarikiwa. Kwa lugha nyingine itaonyesha kwamba unaamini ndani ya moyo wako umebarikiwa, na hiyo itasababisha baraka ianze kutenda kazi katika maisha yako. Na 2, itafungua mlango kwa ufalme wa Mungu kuanza kukuhudumia katika eneo lako la fedha na uchumi wako. Kwa lugha nyingine, utaanza kuishi ukitegemea utajiri kutoka katika ufalme wa Mungu, kutoka utajiri wa mbinguni na wala si wa duniani. Na kwa maana hiyo utaweza kuhudumiwa katika mahitaji yako yote. Unasema inakuwaje? Inakuwa hivyo kama ambavyo ukisoma Bwana Yesu alikuwa anahudumiwa kwa vitu mbalimbali wakati akiendesha maisha yake hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu kwa kumhudumia. Jambo la 3, itasababisha Mungu atukuzwe kwa sababu ya ukarimu wako. Watu wote wanaofikiwa na neno hili na injili hii, wakati wanamfurahia na kumshangilia na kumtukuza Mungu, inasababisha wewe pia ushiriki katika hilo, kwa sababu wewe ndio umesababisha hilo. Umewezesha vipindi vimeenda, wao wamesikia, maisha yao yamebadilika, na kwa maana sawa wanavyomshukuru na kumtukuza Mungu, yote ni kwa ajili yako. Lakini zaidi yote pia mazao yako ya haki yanaongezeka, na mazao yako ya haki yakiongezeka, maana yake inatengeneza mazingira mwafaka kwa Mungu kukuendelea kukutajirisha kwa ukarimu, kwa utajiri wote, ili uzidi sana katika kazi njema ya ukarimu. Na mwisho unashiriki katika neema ambayo iko juu ya maisha ya kwangu, juu ya huduma hii. Ile neema ambayo tumepewa ya kutuwezesha na kutufanikisha katika kufanya kazi ya ufalme wa Mungu, basi neema hiyo na wewe unashiriki. Ndio maana kwa mfano Mtume Petro alipomwazima boti Bwana Yesu ili aweze kuvua samaki, wakati Bwana Yesu amwambia Petro tupa nyavu, Petro alipotupa nyavu, sio tu kwamba boti yake ilijaa samaki kataa kuzama, lakini aliwapungia mkono partners wake, na wao wakaja wakajaza boti zao samaki. Kwa hiyo na wao wanavyoshiriki kwenye kazi ya kupeleka injili kwa njia ya redio, maana yake ni kwamba ile neema ya kifedha na uchumi na mafanikio na ustawi ambayo natenda kazi juu ya maisha yangu na juu ya hii huduma, inaanza kutenda juu yako. Kwa hiyo fanya maamuzi sahihi. Baada ya kusema hayo rafiki, basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia kwamba akili ni uwanja wa mapambano. Akili ni uwanja wa mapambano. Kwa moja kwa moja sasa tukasoma Wakorintho wa pili mlango ule wa 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa anaelezea kuangusha nini? Kuangusha ngome. Sikia neno kuangusha ngome. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa vitu kadhaa hapa. Kwanza katika mstari wa 3 anasema kwamba vita vyetu si pamoja kwamba tunaenda katika mwili, vita vyetu si juu ya damu na nyama. Katika kitabu nilichokiandika Ushindi katika Vita vya Kiroho, dondoo mojawapo katika sura ile ya kwanza inasema hivi. Je, nikusomee. Anasema vita vya kiroho ni vya rohoni, sio vya mwilini. Vita vya kiroho ni vya rohoni. Haya mapambano yanayofanyika katika akili yako ni mapambano ya rohoni na wala sio katika mwili. Kwa hiyo anasema hivi, Mtume Paulo anasisitiza kuwa vita vya kiroho vinapiganwa katika ulimwengu wa roho, na silaha zinazotumika ni za kiroho zinazoleta ushindi kupitia nguvu za Mungu. Tarudia tena. Mtume Paulo anasisitiza kuwa vita vya kiroho vinapiganwa katika ulimwengu wa roho, na silaha zinazotumika ni za kiroho zinazoleta ushindi kupitia nguvu za Mungu. Na kama nilivyokueleza sasa, yes, ni vita vya rohoni, vinapiganwa rohoni, hivi vita vya kiroho, haya mapambano, lakini yanafanyika, uwanja wa mapambano ni wapi? Ni katika akili yako. Kwa hiyo dondoo namba 5 anasema hivi: uwanja wa vita vya kiroho uko katika akili au fikra za mwanadamu. Hila za ibilisi ama ujanja ama utapeli ama ulaghai wa ibilisi unalenga kudhibiti fikra za Mkristo, na ushindi unapatikana kwa kufikiri, kuzungumza na kutenda kama Kristo. Kwa ushindi unapatikana kwa kufikiri, kuzungumza na kutenda kama Kristo. Kama unakumbuka kipindi kilichopita nilikuwa nimeanza kukuambia kwamba Mungu alivyoumba hii dunia alimpa mamlaka ya kutawala mwanadamu. Mwanzo 1:26. Anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, tuwape mamlaka ya kutawala ndege wa anga. Labda tusome pale ili tuweze kwenda sambamba vizuri. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Anasema
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Nikakwambia hili alilolikusudia katika Mwanzo 1:26, kusudi lake la kumuumba mwanadamu ili atawale hii dunia liweze kutimia na liweze kusimama milele lisibadilike. Mungu akaweka kanuni kuu mbili ambazo zinaongoza hii dunia. Na kanuni hizo maanake ni kanuni ya nini? Kanuni ya kwanza inasema kwamba hakuna roho inayoweza kutenda kazi duniani kama haiko ndani ya mwili na hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka hapa duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Kwa hiyo tunafahamu hii mamlaka amepewa mwanadamu. Mwanadamu ndio anasimama nayo. Okay, sawa. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Nguvu ya Ukiri nimeandika hili pia. Kwa hiyo kesho umepata nakala yako, kitabu cha Nguvu ya Ukiri na kitabu cha Ushindi katika Vita vya Kiroho. Vyote hivi vitakusaidia kuweza kuelewesha haya ambayo tunasema. Usipoelewa ile eneo litakusumbua sana. Kwa hiyo nimesema kanuni kuu ya kwanza ni hakuna roho inayoruhusiwa kutenda kazi duniani kama haipo ndani ya mwili, na jambo la pili, hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka hapa duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Na ndio maana rafiki, ukisoma Biblia utaona kwamba Mungu ambaye ni roho ilibidi aje katika mwili kama Yesu Kristo, na Ibilisi ambaye ni roho kama nilivyokueleza kipindi kilichopita, unaona kwenye Mwanzo mlango wa 3 ilibidi atumie mwili wa nyoka, lakini ukienda kwenye kwa mfano kwenye Yohana 13 anamtumia Yuda. Ukienda kwenye Marko mlango wa 5 unaona alikuwa ndani ya yule mtu alikuwa na kichaa na kama kaburini, na wakati Bwana Yesu anawafukuza wale mapepo wakamsihi Bwana Yesu, anasema usitoe katika nchi hii, turuhusu twende katika nguruwe. Kwa nini walitaka kwenda katika nguruwe? Kwa sababu hakuna roho inayoruhusiwa kutenda kazi duniani kama haiko ndani ya mwili. Sasa tunamaanisha namna hii kwamba hawa mapepo lazima wao wana kituo chao. Ndio maana kwa wale ambao wamewahi kupita katika kwenda kwa waganga na kadhalika, wanafahamu mganga wa kienyeji, mapepo majini huwa yanamuita kiti chao, kiti cha utawala, kwamba wanamtumia yule mtu kuketi kutenda kazi kutokea ndani mwake. Kwa hiyo maana yake nini? Ibilisi hawezi kufanya chochote katika maisha yako bila wewe, bila ushiriki wako, na wala roho wa Mungu hawezi kufanya kitu katika maisha yako bila wewe. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hizi kanuni mbili hizi, kwamba moja, hakuna roho inaruhusiwa kutenda kazi duniani kama iko ndani ya mwili, na mbili, kwamba kila jambo linalotendeka lazima limetamkwa na mwanadamu. Hii ndio ambayo linaongoza mamlaka kutawala hii dunia. Na ndio maana nikakwambia kipindi kilichopita, inabidi Mungu ambaye ni roho akushawishi na Ibilisi ambaye ni roho akushawishi. Nikakwambia mapenzi ya Mungu ni nini? Ni uzima, baraka, mema. Mapenzi ya shetani ni nini? Mauti, laana, maovu. Na neno maovu nikakwambia maana yake ni kazi ngumu, kuvuja jasho, na maisha yaliyojaa kero. Hayo ndio mapenzi ya Ibilisi. Kwa hiyo ili ya mapenzi yaweze kufanya kazi, maana yake lazima kushawishi. Sasa nisikilize kitu hichi, nigusie kidogo. Na vyote hivi ndio maana nasema tena, hakikisha umepata nakala yako ya kitabu hichi kinasema Ushindi katika Vita vya Kiroho. Tuko sawa sawa? Kwa sababu mwanadamu kusoma Wathesalonika wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 20 na wa 23. Sawa? Wathesalonika wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 23. Ukisoma pale utaona kwamba mwanadamu ni roho, ana mwili, ana nafsi na anakaa ndani ya mwili. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Ibilisi akizungumza na wewe, maana yake anazungumza na wewe kupitia uongo. Na Mungu naye anapozungumza na wewe, anazungumza na wewe kupitia kweli. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa roho wa kweli, na Ibilisi anaitwa baba wa uongo ama roho wa uongo. Kwa kama Roho Mtakatifu ni roho wa kweli, maana yake yuko roho wa uongo, na huyo roho wa uongo ni Ibilisi, kama ambavyo tunaona kwenye Yohana 8:44. Bwana Yesu anasema ninyi ni baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kuzifanya. Nataka ulielewe hilo kwanza. Sasa mwanadamu ana nafsi, ana roho, yeye ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Sasa tuende taratibu. Nafsi yako imegawanyika, ina sehemu 3. Nafsi yako ina maamuzi, ina akili,
ina hisia, ama kwa lugha nyingine sema nafsi yako ina akili, ina hisia, ina maamuzi. Na ndio maana kipindi kilichopita nikakwambia kwamba Mungu akitaka kuzungumza na wewe atazungumza kupitia mawazo yako, na shetani naye akitaka kuzungumza na wewe anazungumza kupitia nini? Kupitia mawazo yako. Na nikakwambia issue inakuja ni kwamba nafsi yako inaunganisha nini? Inaunganisha roho yako na mwili wako. Ndo kazi ya nafsi yako, ni kama sumaku. Hiyo nimeizungumza sana katika kitabu hichi ule ukurasa wa nini sura ya 2 katika ushindi katika vita vya kiroho, nimezungumza hilo. Sasa ngoja tuende mambo machache. Kwa hiyo wazo linapokuja kwako, aidha limetoka kwa ibilisi ama limetoka kwako, limetoka kwa Mungu, kazi yako wewe ni kufanya maamuzi, kukubali au kukataa. Na nikakwambia shida watu wengi wanaoipata ni kwa sababu hilo wazo linapokuja anaona kama ni yeye mwenyewe ndiye anayewaza, na kwa maana hiyo anadhania ni yeye, lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine inakuwa ni ibilisi na wakati mwingine inakuwa ni Mungu. Nikakwambia ibilisi anakuletea wazo kupitia mwili wako, milango mitano ya fahamu. Okay, unasema kama nini? Kwa mfano, unaweza ukaamka asubuhi, nitoe mfano kwa nani? Nitoe mfano kwa ngoja nimchukulie kina mama, alafu taruko kwa kina baba, kichukulie kina mama. Umeamka, alafu ziwa lako la kulia labda linawasha. Unasikia kama mwasho kidogo. Unavyoanza kuangalia sasa, mbona nasikia kuwashwa? Linakuja wazo, kansa ya saratani ya ziwa. Umeona hicho kitu? Maana yake ni kwamba wakati unasikia kuwashwa na mneo unaangalia, tayari jamaa anakutupia wazo, saratani ya ziwa. Sasa hilo wazo la magonjwa inawezekana hata halijatoka nje, saa nyingine lilikuwa limeingizwa ndani ya kumbukumbu zako, lakini liliingizwa na ibilisi. Kwamba umefungua television ukaambiwa kuna saratani ya maziwa inawasumbua sana wakina mama, na siku hizi ilo tatizo limeongezeka kubwa, kwa nenda ukapimwe. Ukisikia mwasho, ukiona kuna kauvimbe kidogo, ukiona kuna hivi, jua basi unawezekano mkubwa sana na saratani ya ziwa. Kwa hiyo umeamka unawashwa kwa sababu hilo wazo lilishaingizwa ndani mwako, na hilo wazo lilitokea kwa ibilisi. Ukianza kuwashwa tunakuja saratani, unaanza kuwa na wasiwasi, unaanza kuwa na shaka, na inawezekana ilikuwa ni mwasho wa kawaida tu. Labda umevaa bra ambayo ilikuwa ni ina tatizo, material yake sio nzuri labda ukoga vizuri jana usiku, kwa hiyo matokeo yake umeamka unawashwa. Kwa hiyo tayari adui anakutumbukizia hilo wazo. Hilo wazo ukilipokea, maana yake unaanza kuamini ndani ya moyo wako kwamba nini, inawezekana na saratani ya maziwa. Na ukiamini hivyo, moyo wako hauna namna nyingine yoyote zaidi ya kuleta udhihirisho wa hilo ambalo unaliamini, ambalo nini, saratani ya maziwa. Kwa hiyo uliamka asubuhi hauna saratani ya maziwa, ikifika jioni tayari umeshapanda hiyo chembe ya kuleta saratani ya maziwa. Unasema haiwezekani. Inawezekana. Okay, Mariamu alipataje mtoto? Aliambiwa na malaika, utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu. Mariamu akasema na iwe kwangu sawa sawa na neno lako. Nenda kasome Luka mlango wa 1. Kwa hiyo alipokea ile neno moyoni mwake, mtoto akatengenezwa tumboni. Rafiki, unaweza ukapokea ile neno moyoni mwako kwamba ibilisi anakuambia kwamba una saratani, alafu moyo wako utaleta udhihirisho katika ziwa lako, kweli ukienda unakuta una kansa. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo lakini Mungu naye anawaza hivyo hivyo, naye anatumia maneno hivyo kuzungumza na wewe. Kwa hiyo sasa haya mawazo yanaweza akaja ukiwa macho, yanaweza akaja ukiwa katika ndoto. Kwa hiyo anaweza akazungumza na wewe, wote wawili wanaweza kuzungumza kupitia katika ndoto, ama akazungumza na wewe ukiwa macho. Lakini issue narudia tena, mara nyingi hili wazo linakuja katika nafsi ya kwanza, na hapa ndipo watu wengi wanapokorogeka. Mungu naye wakati mwingine anakuletea wazo. Umekaa wakati unasema hebu ngoja niingie nikafanye maombi kidogo. Kimsingi sio wewe unasema unaenda kufanya maombi, ni Roho anakuambia twende ukafanye maombi. Wakati wa kuomba umefika, ndio maana unapata ile wazo la kuomba. Ama unamwona mtu ni mgonjwa, unasema ngoja nimwekee mkono. In fact hilo wazo sio la kwako, sio kwamba ni wewe unataka kumwekea mkono, bali ni Kristo ambaye ni Mungu aliyeko ndani mwako anataka kumwekea huyo mtu mkono. Lakini kwa kuwa anawaza katika nafsi ya kwanza, unaona kama vile ni wewe. Sasa swali linakuja, nawezaje kutofautisha sasa kama hili ni wazo langu ama hili ni wazo la ibilisi? Maana hapo ndo shida ilipo. Kwa sababu kama wote wanawaza kupitia ama wanasema na mimi kupitia mawazo yangu, na wanazungumza na mimi katika nafsi ya kwanza,
lazima niwe na kipimo, kichujio ambacho kitanisaidia. Kwa hiyo nitakupa mistari miwili, maeneo mawili yatasaidia. Sehemu ya kwanza ni Yohana mlango wa 10, mstari ambao tunaujua. Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo anasema nini? Anasema Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuchinja, manake kuua na kuharibu. Kwa hiyo Ibilisi ni mwizi, ni muuaji, ni mharibifu. Na Bwana Yesu anasema nimekuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kwa hiyo nitakupa mfano mdogo sana, unaanza kwa kushangaza leo hii, lakini sikiliza hivi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni hii, kwamba Ibilisi anaua, Mungu kwa maana Yesu Kristo anatoa uzima. Kwa nini? Nilikwambia mapenzi ya Ibilisi ni mauti, laana, maovu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Uzima, baraka, mema. Na huu mstari unasema nini? Mwizi haji ila aibe, achinje, aue na kuharibu. Lakini mimi nimekuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kwa wazo lolote nikilipata, natakiwa nilipime. Je, hili wazo linaleta uzima ama linaleta mauti? Hili wazo linaniongezea ama linaniibia? Hili wazo linajenga ama linaharibu? Kwa sababu tunafahamu Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuchinja, kuharibu. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa hiyo kinyume cha hiyo ni kweli kwamba wazo linalotoka kwa Mungu haliibi, linaongeza. Wazo linalotoka kwa Mungu haliui, linaleta uzima. Wazo linalotoka kwa Mungu haliharibu, linajenga. Tunaenda sawa mpaka hapo? Kwa hiyo ni njia moja hapo ambayo natumia kupima mawazo. Kwa hiyo kwa mfano, kitu watu hawajui, sasa nitaingia eneo gumu kidogo lakini na muda uruhusu, lakini ngoja nitagusia kidogo tu haraka haraka. Umefahamu, umewahi kusikia? Kwa hiyo ina maana nini? Ina maana mtumishi wa Ibilisi ni muuaji. Kazi yake ni kuua, kuiba, kuharibu. Ndio kazi ya mtumishi wa Ibilisi. Mtumishi wa Yesu Kristo kazi yake nini? Ni uzima. Kazi yake ni kuongeza, kujenga, kutoa uzima. Ndio unaweza kujua. Nikisikia hivyo, nikisikia huyu anazungumzia uzima, najua ni mtumishi wa Yesu. Nikisikia huyu anazungumzia mauti, huyu ni mtumishi wa Ibilisi. Kwa ngoja nikuulize swali. Umewahi kusikia watu wanasema tunafanya maombi ya kuua wachawi leo? Kanisani kwetu tunafanya maombi ya kuua wachawi kwa sababu neno linasema usiache mwanamke mchawi aishi, ambalo ni agano la kale, ambao ni Torati ilisema, na Torati kazi yake ni kuua, na hatuko tena chini ya Torati, tuko chini ya neema. Swali linakuja, hawa wanaosimama na kusema kwamba tunaua wachawi leo, hilo wazo limetoka kwa nani? Kwa Mungu au kwa shetani? Kumbuka, mawazo ya shetani kazi yake ni yanaiba, yanachinja, yanaua, yanaharibu. Mawazo ya Mungu maana yake ni watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hilo wazo limetoka wapi? Kwa kama hao wanaua, wao na kiongozi wao wanaua wachawi, ni wakala wa nani? Wakala wa Yesu mtoa uzima ama wakala wa Ibilisi mleta mauti? Unaona haraka haraka kabisa hawa ni mawakala wa Ibilisi mleta mauti. Kwa watu wanaingia kwenye mtego wa kufanyia kazi wazo na mapenzi ya Ibilisi pasipo kujua, tena wakiwa kanisani. Na Bwana Yesu alisemaje? Ukimwazia mwenzio kumuua, ya kupasa jehanamu ya moto. Nenda kasome Mathayo 5. Kwa hawa watu waliingia kanisani wakiwa vizuri kabisa, lakini wamedanganywa na Ibilisi, sababu Ibilisi ni baba wa uongo. Wameingia kwenye kuua, na matokeo yake sasa inawapasa jehanamu ya moto, kama ambavyo Bwana Yesu alisema. Kwa hiyo walitakiwa wafanye nini kuhusu wachawi? Waombe waokoke kama wachawi wengine wote. Unasema haiwezekani. Inawezekana, kwa sababu Bwana Yesu anasema katika Mathayo 5:44, waombeeni anasema mpende adui yako, muombe anayekuudhi. Ndipo ndio neno linaposema, ndio maagizo ya Bwana Yesu hayo. Kwa hao unaosema wachawi unatakiwa waombe ili waokoke. Na sio hivyo tu. Mtu wa agano jipya, mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kulogwa, halogeki. Labda wewe umedanganywa, labda umefundishwa vibaya, lakini mtu aliyezaliwa mara ya pili halogeki. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyezaliwa mara ya pili ni mtu wa rohoni, na uchawi ni wapi? Uchawi ni mwilini. Nenda kasoma Galatia 5 anza mstari wa 19.
Utaona uchawi ni kitu cha mwilini, na mtu alizaliwa mara ya pili yeye ni wa rohoni, ndio maana alogeki. Lakini sio hivyo tu, wale walio wa imani wamebarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Na Mungu alimwambiaje Abrahamu katika baraka yake? Alimwambia kwamba Abrahamu, atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitakulaani, nitamlaani. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba hakuna anayeweza kulaani. Ukisoma kwenye Nehemia inasema mlango wa 13 nadhani mstari wa 2, anasema Mungu aligeuza laana ikawa baraka. Kwa hiyo maana yake mchawi akijaribu kumloga mtu aliyezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba ule uchawi wake badala ya kuleta madhara kwa yule mpendwa, yanasababisha yule mpendwa abarikiwe na kustawi zaidi. Lakini watu hawajui, wanafanyia kazi mawazo ya ibilisi. Muda umetuishia. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Usikubali kushindwa vita vya kiroho. Kitabu hiki ni ushindi katika vita vya kiroho kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi, anapoelezea namna ya kumshinda adui. Kila mwanadamu hapa duniani yupo katika vita, haijalishi unajua au haujui. Na Wakristo, vita hivi vya kiroho ni vita vya imani. Jipatie kitabu chako Ushindi katika Vita vya Kiroho ili uweze kujua zaidi ni namna gani utamshinda adui.